Unatamani kufanya biashara ya forex, lakini pengine umeshindwa namna kuanza, au gharama zake zimekuwa kubwa sana kiasi kwamba umeshindwa kuzimudu, au umesoma lakini unashindwa kupata matokeo yale ambayo unahitaji kuyapata. Leo nimekuja na suluhisho la tatizo lako. Kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii, utajifunza siri na nitakupa siri ya biashara ya forex, na kuna bonge la ofa leo. Tafadhali kaa na mimi mpaka mwisho. Kwa majina naitwa Mwalimu Ringson Mkongwe, ni mwalimu wa biashara ya forex na biashara za online. Kila biashara ina siri yake bwana. Lazima kuna vitu uvifate ili uweze kufanikiwa katika biashara husika, na ili uzipate siri hizo inabidi watafute maexpert wa biashara hiyo, wale waliobobea katika biashara hiyo na wamepata mafanikio makubwa kupitia biashara hiyo. Na hivyo hivyo kwenye biashara ya forex kuna watu wamebobea na wamepata mafanikio makubwa sana kupitia biashara hiyo. Hata ukiangalia online utafanikiwa kuwaona na utatamani pia kuwa kama wao. Hiyo ni kwa sababu kuna siri walizigundua katika biashara ya forex, na siri hiyo ni elimu sahihi juu ya biashara ya forex. Ukiwa na elimu sahihi juu ya kile unachokifanya, hakika hata matokeo utakayoyapata yatakuwa ni sahihi na ya kuvutia zaidi. Vipo vitabu, kimojawapo ni hicho unachokiona mbele yako. Kina elimu sahihi ya forex, kwani kimeandaliwa na maexpert na watu ambao wamepata mafanikio makubwa sana kwenye biashara ya forex. Isipokuwa vitabu hivi ni gharama. Sio uongo, vitabu hivi gharama yake huwa ni kubwa sana, hali ambayo inapelekea watu wengi kushindwa kuvimudu na kuishia kujifunza kijanja janja, na mwisho wake wanapata matokeo ambayo sio walioyategemea kwenye forex. Basi leo kuna bonge la ofa, endelea kubaki mpaka mwisho wa video hii. Pia usisahau hata wewe unaweza ukamiliki kitabu hichi na ukajifunza forex. Haijalishi unaanza mwanzo au una tayari kuna vitu unajua. Hapana, kitabu hichi kina peji 340 na kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu kimetoka nchini Marekani. Isipokuwa lugha ambayo imesomeka kwenye kitabu hichi ni lugha ambayo ni nyepesi, ni kile Kiingereza kirahisi. Hata nitakavyokuwa na kupitisha kwenye kitabu utakuwa unaona ni Kiingereza ambacho ni kirahisi, ambacho hata kama wewe unajua kile cha kawaida cha kuombea maji tu hutashindwa kusoma. Ni ahadi nakupa, ni lugha ambayo ni rahisi, kimeandikwa Kiingereza ambacho ni simple. Hata ukisoma hapa baadhi ya maneno utaona ni very simple, mtu yote anaweza akasoma. Kitabu hichi kinaanzia introduction ya forex. Kila aspect ya kwenye forex, kila kitu unachokiona kwenye forex kipo ndani ya kitabu hichi, kwa ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa mtu ambaye hujui chochote kuhusu forex, ndio unaanza mwanzo, na kwa mtu ambaye ni expert ila kuna baadhi ya vitu alikuwa anahitaji kujiweka vizuri zaidi, pia naye anaweza kutumia kitabu hichi. Unaweza ukaona hapa kimeanza an introduction to forex trading marketing. Umeona kimeanza introduction kabisa ya kwanza. Kuna principle of currency, kuna currency quota, yani kuna kila kitu, kuna technical analysis, kuna fundamental analysis. Pia kwenye kitabu hichi kuna kitu interesting kidogo nimekiona. Kuna njia mpya ya kuchambua soko ambayo sijawahi kuisikia kabisa wala sijawahi kuiona, lakini kwenye kitabu hichi nimeipata. Na pia kwenye kitabu hichi kuna, mbali na kuwepo kwa maelekezo ya maneno, pia kuna maelekezo ya vitendo. Kama unavyozoom na kukipandisha utaona kuna baadhi ya sehemu utakuta kuna, kwa mfano hapa kwenye introduction, embo angalia, utajifunza what is forex trade. Forex trade ni nini? Kwenye forex trade kwenye market tuna kitu gani? Nani ambao anahusika kwenye forex? Unaweza vipi kufanya? Yani kuna vitu vingi. Unaona hapa what is forex trade? Why do we have forex trade? Kwa nini tuna forex trade? Who are the main principles? Nani wanahusika? Who are the, na hiyo price, how price delivery, hizo pesa hizo samani zina change vipi? Sasa utajifunza vitu vingi sana kupitia kitabu hichi. Na kama unavyoona ninavyokuwa nakipandisha, ni kitabu kikubwa, peji 340. It's not simple, lakini ni kitabu ambacho kitakusaidia wewe kufahamu kila kitu. Unaona kina data zilizokamilika,
Pia kuna grafu ndani yake za pea moja moja, kimechambua kitu kimoja kimoja. Kama unavyoona hapa, kuna baadhi ya pea wanaonesha zilivyoshika na asilimia zake, na baadhi ya asilimia zake katika soko. Pia kuna grafu unaziona, ni kitabu ambacho kimebeba kila kitu kuanzia introduction. Kila kitu kinatumika kwa maexpert, kwa watu wa kawaida. Kina grafu, kina maswali, kina mazoezi. Kwa hiyo ukiweza kupata kitabu hichi, unaweza ukajifunza forex peke yako, ukiwa umekaa umetulia, ukatenga muda wako. Raha ya kuwa na vitabu kama hivi ni kwamba unaweza ukajifunza forex kwa muda wowote. Sio kila mtu anapata ule muda wa kufanya kazi au kujifunza au kwenda madarasani. Wakati mwingine unaweza kukuta una kazi unazifanya zinakubana, unapata muda wakati wa jioni, pia unaweza kutumia kujifunza. Haijalishi unapata muda gani. Una kitabu, uzuri wake ni PDF, ni soft, unaweza ukakiprint baada ya kutumiwa, ukakitumia kama hard copy, kikawa kwenye hard copy kama kitabu chako, ukakibind vizuri, au unaweza kaendelea kukitumia kama soft copy kitabu chako na ukaendelea kukitumia vizuri, ukakika kwenye simu yako na ukakitumia popote, ukawa umekaa unasoma, unaandika, una take notes na vitu vingine kama hivyo. Kwa kwenye kitabu hichi utajifunza vitu vingi, yani chochote unachokisikia kuhusu forex kwenye kitabu hichi hakijaachwa. Ndio maana umeona kimekuwa na page nyingi sana, page 340. Ni kitabu kikubwa. Kuna ofa tumetoa. Tunafahamu kwamba vitabu hivi kuvipata kwanza ni kazi, na pia gharama yake inakuwa ni kubwa sana. Vitabu hivi vinauzwa kwa dola, kinauzwa dola 500, ni almost milioni na point. Kwa hiyo gharama kubwa sana, ambapo watu wengi ukimwambia mtu awekeze kwenye kupata elimu, ni sawa kwa elimu utakayopata na matokeo utakayopata ni hela ndogo, lakini kwa uchumi wetu sisi wa Tanzania, that is a lot of money, ni pesa nyingi sana. Sisi tumepata kitabu hichi na sisi tunataka kukupa ofa wewe Mtanzania, ujifunze na biashara forex. Pia ukitaka kujifunza kwa kupitia mwalimu, pia unaweza kunifuata inbox. Gharama zetu sisi ni nafuu sana. Kitabu hichi kwa ofa, tunatoa ofa. Hii ni ofa, ina kikomo. Sawa, ofa hii ina kikomo. Ofa hii inatoka kwa muda mfupi. Tunatoa ofa hii ndani ya siku 14 tu. Na ofa hii, kitabu hichi utakipata kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Utatumiwa PDF yako WhatsApp, utaidownload na tunakupa guarantee. Ukipoteza hiyo PDF, ukitutumia tena message, tutakutumia tena bure. Bure kabisa. Kwa ukipoteza usijali, maana kuna kuibiwa simu, kuna kupoteza, kuna kufuta vitu kwa bahati mbaya. Unaweza kumpa mtoto akafuta kitu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo usiwaze, utakapopata tatizo lolote kama hilo, piga simu, utakitumiwa tena. Gharama yake ni shilingi 20,000. Na utakapokihitaji kitabu hichi, tafadhali tufate WhatsApp. Njoo WhatsApp, andika nahitaji kitabu cha forex. Namba za WhatsApp ni kama zifuatazo: 0768673576. Tarudia tena, 0768673576, na utaziona hizo namba hizo hapo kwenye kioo. Njoo WhatsApp, pata kitabu chako. Narudia tena, biashara yote ina siri zake, na siri hiyo iko kwenye elimu. Wekeza kwenye elimu ya biashara husika, utapata matokeo unayohitaji. Karibu tena kwa mara nyingine.